Ecuador inaongoza wakiwa na alama tatu baada ya jana kupata ule ushindi wa magoli mawili, huku Netherlands Uholanzi hao watakuwa wanapanda wanateremka ugani usiku wa leo mwendo wa saa moja wakicheza bonga moja la mechi dhidi ya timu ya Uholanzi. Na Qatar ndio hao tena wakiwa katika nafasi huko mkiani baada ya kufungwa magoli mawili katika ile mechi ya jana. Sasa takwimu tu chache kuhusiana na mechi za jana. Yule na Valencia anayecheza klabu cha Fenerbahce kule Uturuki, jana yeye ndo amekuwa mchezaji wa kwanza, yani ndo mfungaji wa kwanza katika mashindano haya Qatar, na katika nchi yake hivi sasa ana jumla ya amefunga magoli matano katika kombe la dunia. Kwa hivyo ni historia pia ameandika katika nchi yake. Na timu hii ya Qatar imekuwa miongoni mwa zile timu za kwanza kufungwa wakiwa nyumbani kama wenyeji wa mashindano haya katika mechi ya kwanza. Na hizo ni baadhi ya zile takwimu. Tunaambiwa baadhi ya mashabiki wa pale Qatar katika mechi ile, baada ya kupigwa magoli mawili kwa sifuri wakati wa halftime, hawakurudi uwanjani, walikasirika. Sijui walikuwa na matumaini kwamba wataifunga timu hii ya Ecuador. Alafu na upande wa takwimu zile, timu ya England bwana Saka yule akiwakilisha bara Arsenal, timu yake amepata goli akiendeleza ile form yake, lakini inaonyesha pia chipukizi watang'aa katika mashindano haya. Angalia Jude Bellingham amefungia pia timu ya England. Alafu na huku Raheem Sterling akiwakilisha Manchester City huku akiwa amevaa jezi ile ya England. Kwa hivyo kipindi cha kwanza ilikuwa magoli matatu kwa sifuri, mechi inaendelea katika kipindi hiki cha pili. Nataka tuangalie pia fixtures za leo. Tuangalie fixtures za leo, ratiba ya mechi zingine zitakazogeragazwa hii leo siku katika kombe hilo la dunia. Senegal wakuwa wanateremka uwanjani bila shambuliaji wao na hodha wao nyota, mchezaji ambaye amechukua nafasi ya pili katika tuzo za Ballon d'Or, Sadio Mane atakosekana, wataongozwa katika safu ya shambuliaji na Ismail Sarr anayewakilisha timu ya Watford kutoka kule Uingereza. Senegal watakuwa wanacheza mechi yao ya kwanza dhidi ya timu ya Uholanzi, na katika mechi hiyo itakuwa inaonyeshwa saa moja pale saa za Afrika Mashariki. Na tunazidi kukukumbusha kwamba rafiki wewe tazama mechi hizi zote live 64 kupitia kwa Go TV na DSTV. Tena huku kwa DSTV na Go TV utakuwa unapata mechi hizi kwa lugha tofauti. Ukitaka lugha ya Kiswahili, ukitaka lugha ya Kiingereza na lugha zile nyingine. Naambiwa upande ule wa pili naye Hassan Juma na Ali Hassan Kauleni wamekwenda kutangamana na mashabiki kukuletea taswira.